Wewe kwa sasa. Kawaida tu. Mimi. Kwa kijana leo hapo. Magogwa. Ana ngine. Amekuja huku ngata mche. Anachezea. Ametokea kiona. Sasa tuna maneno mengi. Nimekuja hapa kukupikia twende sokoni. Mimi siendi mimi ndani. Huyo mgeni wa jamii ni manaka ana furaha sana. Leo napika mapembe. Ngoja sisi twende maana tutachelewa sisi mboga za shida sana. Sawa. Mgeni wa kijiji mgeni wa kijiji ndakomeye mwamba. Salama. Sasa yani nze ndakilonde mu kijiji chose lakini sikibonekana. Yani nimetembea mpaka miguu inataka kurudi tumboni. Yani hiki kijamaa bana sijui hata au labda hamweko cha zino cha labadilishi jenizina. Unajua mtu wengine wanakuaga na ulimbukeni wa kipumbavu. Unakuta mtu anatoka kule nyumbani ana jina la hivi. Akifika sehemu anapoenda anabadilisha jina. Uliniambia unahitaji kujua usiku. Ndio. Na hicho ndo ambacho kimenileta hapa kwako. Yaani ninachokitaka nataka niwakomeshe hao watu. Unajua wameniumiza sana. Yaani wamenifanyia kitu ambacho sikustahili kufanywa kabisa. Kwa sababu mimi sijawahi kumuumiza mtu yoyote yule. Mpaka nashindwa kuelewa kwa nini wananifanyia hivi. Sasa hilo jina ni kila mtu anayemwambia kwamba anaitwa Ndogole Nturuhungwa hamjui. Zehe na wayamba hayo mtihani. Uone mtihani mzame nipa. Sawa, mimi ngoja tu niendelee kukitafuta. Yaani hapa nimeamuka tangu yani saa 12 ya alfajiri. Nimesha tembea lakini bado yani. Sawa, hamna shida. Sawa. Mwamba, agalala huko kwanza. Lakini unaweza ukatunza siri. Yaani mpaka nimefika hapa. Ina maana niko tayari kwa kila kitu. Hata iwe siri ya namna gani, mimi nitaitunza. Ili mradi tu jambo langu likamilike. Malangaruka. Unasema? Anakusalimia kwa lugha yenu. Kwa lugha yetu sisi? Sio malangaruka, mwangaruka. Sawa, kumbe nimekosea. Nimekosea. Nilikuwa najifunza tu hivyo. Sasa samahani. Mimi bana nimetokea Kigoma huko. Mzaliwa wa huko Kigoma. Nimekuja huku Bugurula kumtafuta ndugu yangu. Ndugu yako nani? Ndugu yangu anaitwa Ndogolo Nturuhungwa. Nani? Anaitwa Ndogolo Nturuhungwa. Ndio jina lake hilo. Jina la mtu hilo? Lazima mimi simfahamu kwa sababu hilo jina kwangu ni geni sana. Nani ndio mara kwanza kulisikia leo. Kwa hiyo haumfahamu? Simfahamu kabisa. Labda na jina jingine? Hamna, ni hilo la Ndogolo Nturuhungwa. Simfahamu. Haya sawa. Basi mambo. Basi sawa. Magogo umefanikiwa kumpata? Yaani nimetembea hapa mpaka miguu imekaribia kurudi munda sijampata. Unasemaje? Nasema hivi nimetembea sana mpaka miguu imekaribia
kufika humu hivi ambavyo chakula kinakaa, lakini sijampata. Kwa unamaanisha miguu zimerudi tumboni? Hicho kindogole Nturuhungwa miaka yote hiyo. Kindaga kinatoka huko Kigoma kinakuja huku kutafuta maisha. Hata sikioni. Sina hata kipicha chake. Rudia kinatokea nani? Mbona hilo jina linakushinda kila siku? Nimesema naitwa Ndogole Nturuhungwa. Mtu kindaga kinaenda kutafuta maisha. Mpaka leo akijarudi hivi. Ninakuamuru haraka, rudi nyumbani. Huku unakwenda sio salama. Ila kaza moyo tu utampata. Tabuda ipo siku nitakipata tu. Amina mama. Safi kwa. Karibuni tupo. Sasa dada Amina, mimi naomba niendelee kunyosha hivi viguru. Sawa. Ngoja mimi niende kuronde. Ila nikikipata. Sawa. Mimi tunda kwako wewe, nitafuni uwezavyo wewe, ninakupenda niwe wako wewe. Karibuni tupo. Sawa. Tupo sababu nini? Mgeni wa kijiji, mgeni wa kijiji. Wewe ni nani? Haupaswi kujua kwa sasa. Ila ninachokuambia, rudi nyumbani haraka. Huko unakwenda sio salama. Kama unahitaji tukuzike, basi endeleza safari yako. Rudi nyumbani haraka. Ujio wako wa ghafla sana. Sitaki umsaidie huyo kijana. Kivipi? Kwa sababu mama yake ni naye mimi. Mwake. Mbona kweli huyu? Mimi mwenyewe simuelewi. Yaani namaanisha na wasalimia. Kwema. Sasa mimi nimeshazunguka humu pote humu kwenye hichi kijiji. Sawa. Kuna ndugu yangu namtafuta. Anaitwa Ndogole Nturuhungwa. Ndogole Nturuhungwa. Anaitwa Ndogole Nturuhungwa, ndio jina lake. Hapo hilo jina tulifahamu. Wewe mumfahamu? Hatumfahamu. Ndio jina la maana kwanza kabisa kulisikia jina huko. Hizo nguvu unazotaka kumpa wewe itakuwa ni usumbufu sana kwangu. Na unavyonijua sipendi usumbufu. Sawa, nimekuelewa. Basi sawa. Unasikia brother? Ni mwenyeji wa wapi? Yeye alikuja huko, alitoka Kigoma kule kuja kutafuta maisha hapa. Hapa si ndo nani Bugurura hapa. Wale kuja kutafuta maisha. Unasikia brother? Mimi ni mwenyeji sana kwenye kijiji. Lakini hiyo jina, kiukweli sifahamu. Sijawahi kulisikia hata. Sawa, mbona shida? Sawa. Haya. Wewe mumfahamu? Lakini bro, kama wewe mwenyeji wa mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Kigoma vijijini huko kuna kijiji kimoja kinaitwa Kasangezi. Ila nimekuja huko kwa ajili ya kumtafuta huyo ndugu yangu ambaye alizamia huko kutafuta maisha. Tumfahamu kweli. Basi sawa. Endelea tu kutafuta huko labda unaweza kumpata. Wewe pambana kumwongeza ngazi huko. Rafiki yangu siku hizi umenitenga. Hapana.
Ni majukumu tu na mambo ya familia. Sijakutenga. Yaani shida sijakutenga. Nilikuwa tu nimesafiri kidogo. Ningekuwa hapo ningekuwa nakuja. Si unajua tu na wewe shida yangu. Ni heri hata umekuja. Maana nimeshakutafuta siku nyingi sijafanikiwa kukupata. Muone nayo macho kama chula. Kichwa chenyewe sa kilivyo kikubwa. Sijui kama papai la bondeni. Amini. Hivi ndio mnavyofundisha watoto wenu. Tukana watu wakubwa. Mbona wanakosa adabu? Na mdogo. Unakumbuka kipindi kile ulipitiza nguo za ndani? Shoga yako yeye alijichukulia. Kabeba tuna nguo ndani. Rebeka, shogangu. Samahani. Nataka nikuagize kwa kina Amina. Kwa kina Amina? Ndio. Nina shida na yule kaka anayeitwa Magogo. Kwa kweli. Kwa na Amina ana shida na Magogo yule muhamuha ambaye haeleweki yule. Tamweza kweli? Ndio. Achana nao shogangu. Wewe kubali. Bila shaka nitafikisha huo ujumbe. Usijali. Ngoja mimi niende nikamfikishia na unavyonjua lazima nifikishe. Utakuwa umenisaidia sana shogangu. Shogangu, ngoja mimi niende. Shogangu, karibuni sasa huko. Asante. Ondoka nyumbani kwetu. Muone na haya matiti yako tazana nyonyesha watoto wa mbwa. Hivi unampenda kweli? Ndio. Mimi nikafikiri matani. Kweli? Mimi niko serious. Hisia ya moyo wangu sijui ni bebe vipi, umeziteka hisia zangu na kili kwako nimefika, usije nache ukaenda mbali nikabaki kuteseka, nakupa moyo na mwili wangu vyote uvitawale. Kaka, samahani lakini ulikuwa unaelekea wapi? Niko naenda sasa hivi. Ni nzuri za kwako? Nzuri tu. Sasa kaka samahani. Mimi nimeagiza. Yeye kwambia kuna mtu anakuja na wewe. Lakini mimi nilikuwa na haraka, kuna vitu, kuna mbona unaenda kumtafuta huko. Sio mbaya. Utaenda tu lakini twende kwanza kumsikiliza huyo mtu anakuja na wewe. Maana mtu kukuhitaji maana yake anashida na wewe. Twende kumsikiliza. Sio kwamba niende. Hamna, twende kwanza kumsikiliza anashida na wewe. Na mtu kukuhitaji maana yake ana shida ya muhimu. Twende kwa Mgeni, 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 mgeni wa kijiji, mgeni, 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 mgeni wa kijiji, mgeni. Karibu shogangu. Asante. Karibu kiti upende. Hebu kae. Nikae hapa. Sasa mimi nachohitaji nirudi hapo nyumbani maana kuna kazi nilikuwa nimeziacha nikazifanya. Haya sasa. Asante, ngoja mimi niende. Haya. Karibu. Sawa tu. Sasa Magogwa. Naam. Naomba samahani. Bila hata samahani. Mimi nataka kuuliza hivi. Ushawahi kuwa na mchumba? Ndiyo, nimeshawahi kuwa na mchumba. Lakini siku moja walikuwa wanaenda na marafiki zake kutafuta kuni za kupikia. Sasa akamepanda kwenye limushindu. Alivyopanda kwenye limushindu akaanavunja kuni hivi.
aliteleza akamedondoka chini. Alipodondoka alikufa hapo hapo. Tangu hiyo siku sijawahi kuona mchumba tena. Umeziteka hisia zangu na kili kwako nimefika. Aya kwa ila mimi nilikuwa na ombi moja. Mimi nilikuwa nataka uwe rafiki yangu. Unataka mimi niwe rafiki yako? Ndio. Kwani kuna urafiki wa mwanaume na mwanamke? Ndio. Sasa mimi kule nilipofikia kule waliponipokea nitoke hapa niende ni wasijua akakuta sipo, maana nilikuwa nanyosha tu miguu. Sawa. Kuhusiana na hilo swala nitafikiria, maana mimi sijawahi kuona urafiki wa mwanamke na mwanaume. Aya poa, sasa karibu. Asante. Karibu tena kaka. Mgeni, mgeni, mgeni. Mgeni wa kijiji mgeni. Mgeni, mgeni, mgeni. Mgeni wa kijiji mgeni. Hiki kisasi hakitoisha, nitalipiza. Sikuwatenda kwa ubaya, wameniumiza, nitalipiza. Mwake. Kendo kabila gani? Nakusalimia tu. Shuma. Marahaba. Sasa unasikia? Nimeshatembea kijiji chote hiki. Nimepita naulizia kila mji. Na mtafuta ndugu yangu mmoja anaitwa Ndogole Nduru. Ndogole Nduru. Msema kweli mimi simfahamu. Na kingine mimi sio mwenyeji kwenye kijiji. Kwa hiyo umfahamu? Sifahamu kwa kweli. Usiogope. Najua matatizo yote unayopitia. Ila ninachokusiacha hicho unachokifanya. Najua unapambana na watu wenye nguvu zidi yako. Ninachokusii, acha kabisa. Ni bora ufunike kombe mwanadamu apite. Sawa, hamna shida. Hii hapa sinaweza nikapita tu nikaenda. Hapa napitika tu hata hamna shida. Haya leo ulakoze. Yaani kwa nini niache yani? Siwezi kuacha. Yaani hawa watu mimi siwezi kuacha. Sasa sikia. Kwanza wewe ni nani? Na umefikaje hapa? Najua mitihani ambayo unapitia kwa sasa. Baada ya kifo cha mama yako. Sikuwatenda kwa ubaya, wameniumiza, nitalipiza. Nifuate mimi na uniamini mimi. Nitakusaidia kwa vingi.